Na baada ya masaibu yake kuangaziwa na KTN wiki moja na nusu iliyopita, hatimaye kijana Austin kumradhi, na jina hapo nimeleta mkanganyiko. Naam, kijana Austin Kosasia amepata ufadhili wa kaunti ya Bungoma. Hii ni baada ya mhisani mmoja kujitokeza na kuweza kumsaidia kijana huyo ambaye ametajwa kuwa na akili taahira. Robert Onyonyi na maelezo zaidi kumhusu. Wakati shida zake kijana Austin Kosasia zilipoangaziwa na runinga ya KTN, ni wachache akiwemo yeye waliofikiria kuwa huenda maisha yake yakabadilika. Ninataka tu niende tu pote. Wakati mwingi ukimuona anakaa na udhaifu. Ukimuuliza wewe mgonjwa, wakati mwingine anasema hakuna kitu nimekula tangu jioni. Na ni mtoto ambaye amependa shule sana. Ni kijana aliyetelekezwa na wazazi wake kwa sababu ya kuzaliwa akiwa akili taahira. Hali hii imemuingiza katika maisha ya upweke katika nyumba hii iliyozeeka. Mimi huwa namfunza hesabu. Huwa naona ni mwanafunzi ambaye hawezi akastahimili kasi ya normal curriculum. Hadithi yake Austin iliguza roho ya mhisani mmoja ambaye hii leo amefika katika shule yake kijana huyu huku akiwa na habari njema. Habari yake kutoka kwa KTN, habari za jioni za saa moja. Na wakati tulipoona tuliingiwa na imani sana, kwa sababu ni mtoto ambaye anaonekana anaweza kusoma, lakini he looks like a slow learner. Huku akilia machozi ya furaha, Austin aliwaaga wenzake katika shule hii ya chedini kabla ya kurejea nyumbani na kuanza safari kuelekea katika makazi yake mapya, shule ya watoto maalum ya Libolina, mahali ambapo kijana huyu anatarajia kubadilisha maisha yake. Nataka kushukuru KTN na Red Cross ambao wameweza kutuletea mwanafunzi. Hao wanafunzi wengi wanatoka kwa maboma ya watu ambao hata wajui hao watoto wanaweza kusoma. Ni makao ambayo Austin aliachangamkia huku akijumuika kwa haraka na marafiki wake wapya. Lakini shukrani za dhati akizirejeshea runinga ya KTN na mhisani wake. Hivyo tuliona ni uzuri ikiwa tutamtoa kwa shule kama hii, tumpeleke kwa special school ambayo ataweza kupata full attention ya walimu na aweze kusoma na wenzake kama yeye. Atapata masomo yake hapa vizuri na atapita kama wengine. Mwanafunzi mwenyewe ameonyesha kuwa mwanafunzi mzuri, kwa sababu amesoma, atasoma mpaka kuwa engineer. Kwa hivyo tunataka hayo maono yake lazima yatimize. Imekuwa ni safari ya maisha magumu kwa muda wa miaka saba akitoka na kuingia katika shule hii ya chebini. Na baada ya makala yake kuangaziwa na runinga ya KTN, Austin hatimaye amepata mhisani na anafungua ukurasa mpya wa maisha katika shule ya makazi. Robert Wanyonyi, KTN leo.